mbele. Hii shughuli yote ni kwa ajili yenu na sio kwa ajili ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari naomba msonge pembeni. Naomba msonge pembeni kidogo. Naomba msogee kidogo, mnaoziba wahitaji kuniona kwa sababu hii ni shughuli yao. Sasa jamani, rasmi kabisa tunaenda kuianza shughuli yetu ambayo imetuleta hapa katika viwanja vya Biafra kwa siku ya leo. Kwa walio mbali tunaomba msogee karibu jamani, shughuli ndio inakwenda kuanza. Na kija na wewe. Nyinyi ni wazazi wangu. Popote pale mtakapokuepo, mimi nitakuepo kusupport kila ambacho mnakifanya. Kwa sababu mimi pia ni mtoto wa mama ntilie, ni mtoto wa mama mboga, ni mtoto wa mama mbaya. Naelewa uchungu wenu, mpo hapa muda mrefu sana. Niliahidi kwamba nitafika saa 3 lakini mpaka sasa hivi ni muda kama wa saa 7 si saa 8 nimechelewa. Juu ya hilo naombeni mnisamee kwa sababu kuna majukumu nilikuwa nimeenda kuyafanya. Kama nilivyotangaza kwamba nitamgusa mama, nitamgusa mtoto. Nilikuwa nimeenda kutangulia kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima. Ndipo nikafika hapo. Kwa hiyo naombeni mnisamee kwa hilo. Nashukuru kwa kuja kwa sababu mmeniheshimisha. Mlikuwa mna uwezo wa mimi kuwaita na msije, lakini nimefika hapa. Nawapenda. Na huu ni mwanzo tu wa mimi kuanza, nitawahudumia, nitawatumikia kwa namna yoyote ile ambayo itawezekana. Kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu ataendelea kunibariki, nitaendelea kugawana na maskini wenzangu. Narudia tena kuomba msamaha kwa sababu sio vyema kwa mtoto mdogo kama mimi nikawakalisha wazee muda mrefu na nisifike. Naombeni mnisamee sana sana. Sawa, sasa natumaini hapa tuko dini mbalimbali, tuko na Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani pia wapo. Pia wachawi na washirikina wako hapa. Lakini hao ningependa tuwape salamu kwamba watawasumbua tu kipindi hiki ambacho mimi mtoto wenu naangaikia vibali kwa ajili ya kuwashughulikia. Vibali vitakapokamilika hao wachawi hawatawagusa, si majini, si nini, takataka zote. Mtoto wenu, mjukuu wenu niko hapa mbele leo. Natumaini kila aliyekuwepo hapa ataondoka na mchele. Lakini kila aliyepo hapa nitahakikisha kwa yule ambaye atataka, nitapata bahati, nisiseme atataka kwa sababu wote mtataka. Ambaye atapata bahati ya mimi kukaa na kumsikiliza, au vijana wangu nitawatuma huko kusikiliza mtu mmoja mmoja na kuangalia ni nani wa kumpatia mtaji wa kwenda kufanyia biashara. Nawashukuru sana na nisingekuwa na mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu leo ndo mwanzo, lakini ningependa kujitambulisha kwenu kwa sababu wengi wenu mnaweza mkawa mnifahamu, mmesikia tu Chief Godlove, hamjui ni nani. Mimi kwa jina halisi naitwa Godlove Mwakibete. Na ni Mnyakyusa. Hiki kitu ninachokifanya hapa nilikuwa na uwezo wa kwenda kufanya kwetu kijijini huko au Mbeya, lakini nimefanya hapa nimeanzia kwa sababu mimi naamini binadamu yoyote ni ndugu yangu. Sio lazima niwe nimetoka naye tumbo moja au nimetoka naye kijiji kimoja, nimetoka naye mtaa mmoja. Mimi ninachoamini mtu yoyote ni ndugu yangu, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani. Lakini wale ambao wanazalilisha hasa wakina mama au wanawake, wale sio ndugu zangu. Yaani hao sio ndugu zangu, na wale wanaowafanya nyinyi mkose hasa hawa siwaseme kwa ubaya. Lakini najua mama zangu hapa wengi mna matatizo kadha wa kadha. Kuna wale ambao mmefiwa na ume wenu, niseme poleni sana. Lakini kuna wale ambao waume zenu wamewatelekeza, tuseme ni ujinga tu unawasumbua. Kama wao waliwatelekeza, mimi nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuhangaika na kuangalia namna gani ya kuwasaidia. Na katika kitu ambacho ningependa kuambia mama zangu, kuondoka kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni ya mateso sio dhambi wala sio kosa. Kwa sababu nimewahi kushuhudia kuona mama zangu ambao wamewahi kutelekezwa na wanaume wakapata wanaume ambao wanawastahili na wakaanza kupendeza. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivundike moyo kama umetelekezwa na mume wako au mwanaume uliokuwa naye. Au uko peke yako unalea familia na watoto wako. Uko hapa unapitia wakati mgumu kwenye maisha na huna mtu wa kumweleza. Na usije ukasema huna mtu wa kumweleza kwa sababu sasa hivi umepata mtu wa kukusikiliza. Niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza. Lakini kikubwa zaidi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi mama zangu mlioko hapa. Lakini kubwa zaidi kwa mama yetu, rais wetu kipenzi, rais wetu mkuu, Rais Samia. Mama yetu ambaye ndio kiongozi, kwa sababu tukizungumzia mama na nikisema asante mama, na mshukuru yeye pia, na mshukuru nyinyi, na washukuru nyinyi mliopo hapa kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu. Tunaelewana kina mama? Sawa, sasa mimi nisingekuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Sijawaita hapa kwa ajili ya kuwakalisha nikae na nyinyi tuongee muda mrefu. Nilikuja kujitambulisha kwenu, lakini pia kuangalia namna gani ya kusikiliza changamoto zenu ndogo ndogo ambazo zinahusiana na masuala ya kipato. Kwa sababu njia ya kipato wengi wanasema ni siri. Lakini yule ambaye anajua siri ya kipato akijitokeza na kuwasikiliza watu wengine na kuongoza, nadhani tuna uwezo wote wa kuamka na kusimama. Mimi naamini hakuna mtu aliyezaliwa kuja kuwa maskini au kuteseka kwenye haya maisha. Ni kutokana na changamoto tu na kushindwa kupata mtu sahihi ambaye au watu sahihi wa kukushauri au watu sahihi wa kukushika mkono, wa kukuonyesha njia ya kupita ili ufanikiwe. Niko hapa mbele yenu leo, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwasikiliza baadhi yenu. Hata kama nitaweza, Mungu ataniwezesha nikuwasikiliza wote, ingawa nadhani muda utakuwa hautoshi kwa sababu tumepewa mpaka saa 12 hapa. Lakini nisingependa kuwakalisha mpaka muda huo kwa sababu wengine mna watoto mnaacha nyumbani, wengine mna familia, wengine mnaenda kwenye biashara, toka asubuhi mjefanya biashara. Nadhani nifanye utaratibu wa hawa jamaa ambao wako na gari la samani dakika moja.